Je, wajua kuwa mfugaji hunasibishwa na utajiri na wingi wa mali? Mwanahabari wetu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki Hamza Yusuf alikutana na wafugaji wa jamii ya Ogaden wanaojifahiri kwa kuwa wafugaji wa muda mrefu, mbali na kumweleza umuhimu wa kufuga ngamia kwa jamii hiyo. Unaposikia Dadaab, labda cha kwanza kwa fikra yako ni kwamba ni eneo la wakimbizi waliotoroka mapigano nchini Somalia. Lakini wajua kwamba kuna jamii zilizoishi hapa tangu wakati wa ukoloni. Ni jamii maarufu sana wanaotambulika kama Ogaden, ambao ni wafugaji wa mifugo ya aina tofauti. Wanaishi hata miji mikuu ya taifa la Ethiopia kama vile Jigjiga. Na hapa yeyote aliye na ngamia wengi zaidi ndio bingwa, na kuna uwezekano huenda akawa mfalme wa jamii hii. Ana zaidi ya mifugo 400,000 ambao moja itagharimu takriban shilingi 90,000. Nilitaka kujua baadhi za changamoto za ngamia. Anakufa ngamia wanyama wengi zaidi hii. Kitambo alikuwa ng'ombe na mbuzi, ng'ombe nyingi. Aliifa, aliisha kabisa. Sasa hii kusukusu kama naona kuna ngombe ile hii. Ni ngamia tena baki. Ngamia hupewa majina kulingana na koo. Kwa mfano, Madhobei amelazimika kukaa takriban siku kadhaa ili kuweza kupata maji, kwani katika eneo hili kuna tatizo la uhaba wa maji. Na kwa mara ya kwanza wanafurahia maji ya mfereji. Si vibuyu, si mifugo, kila moja akitaka kukata kiu ya muda mrefu. Kwa ngamia huweza kukaa zaidi ya wiki mbili bila maji, kwani ni mnyama mwenye nguvu na anaweza kustahimili muda wowote bila ya kunywa maji. Jamii ya Ogaden pia hutumia ngamia kama njia ya kusafirisha bidhaa na hata kuhama wakati wa kutafuta malisho. Kulingana na wanasayansi, nyama na maziwa ya ngamia ni tiba kwa magonjwa mengi. Ni eneo ambalo halina afisa yote wa serikali na kutokuwa na sheria zozote za Kenya, ila tu sheria za wafugaji. Na hapa hamna aliye na sheria za kitaifa, kwani kwao haina manufaa. Anapojifungua mwanamke katika jamii hii ya wafugaji, atalazimika kutumia mbinu za kitamaduni ambazo mara nyingi husababisha uvujaji mwingi wa damu. They will use donkeys or camel to take the person to the hospital. Hamza Yusuf, KTN, Leo Weljoli, Dadaab, katika kaunti ya Garissa.